antifreeze coolant is a superior quality product for you. Wewe nani kunywa coolant? Ngoma kiria nyita bonita kaka. Ah, tika hiyo. Tika coolant yuko le. Oke lidia. Acha hizo. Aiya, by the way, sijafanya nini review hii gari. Nitafanya tu. Hapa tufanye saa hii. Acha tufanye saa hii. Nataka kupewa content. Usifunge mlango. Yep. Ah, fungua mlango. Wewe fungua mlango tukuone. Fungua. Awala na kupiti. Mimi ni fan tu. Oh, fiti fiti. Sikuwa moja. Kabudeng ni maji na mwagi ugu. Najua watapata. Ama tuende kikevu. Kama wa barabara buda. Si uniuzia hii. Hili ya Pluto murata wako wakuhe. Pluto, uniuzia hii, tu change na. Nikuzia nini? Gari. Tu change, tu badilisha na. Atina hako? Umu wasawa nini? Tu badilisha na iPhone. Kwani una iPhone? Babies? Sindiyo. Niku wabi? Ujiyo na babies? Gaiye! Uje yona? Nikuuliza tu nauliza. Zii hapana. Uje yona majangi. Kevo. Utapisa ina iPhone. Utapisa. Utapisa huyu mmoja. Wewe jamaa, wallahi niko nayo. Niko nayo ni wenyewe. Huyu ama mwingine. Lakini kama majangi nika kitamu. Nimebafia. Sijabaf. Sini mimi nakwambia sijafanya sana ni anaelewa. Buffing. Chene mbona msiuliza kevo? Wewe. Kevo anajua. Mimi najua. Buffing ni illegal nini? Ni illegal nini? Wewe hapana zicheki. Na huyu mkapewa gari haribike kwa kichaka. Anajifungia ndani. Kwani si tuliendanga kina ngop na gari ingine? Unajua leo nimecheza futa walai. Unaona mwenye kidole yangu inapashana hapa. Sasa nilikuwa na ugali. Sina maana navaa slippers. Pole kababa. Nilikuwa nimevaa viatu. Lakini tizi unakula fiti. Tizi unakula fiti. Aya, ya. Unaona? Gai. Leo inapashana. Ndio bosi. Na hapa. Si mguu peke yake hadi nyingine. Zote. Ai kwani napiga? Nilikuwa nacheza mgutupu ball leo. Mgutupu. Kwanza niliingia na viatu, sasa zilikuwa zinanifinya. Sasa nitaishia home, junavinyo na viatu. Na ilikuwa kwa nyasi kwani. Nitaishia home, mimi nilitoa viatu nikacheza hivyo. Hadi hapa nimeumia kwa mguu. Kwani ulikuwa unacheza for how long? Si nilikuwa vumbi. For how long? Kaleka crowd fulani. 2 hours. Kwa vumbi. Mgutupu. Wewe ni master. Wewe ni master wallahi. Na nikafunga mabao. Unajua unakumbuka ile time? Ukimwona akiwa hivyo huyo jamaa ni mwepesi kingia kwa vile. Kukimbia. Watu vijana tudogo mbio na ball. Wewe wezi nyanganya kabudengu mpira. Unajua ni kama guy. Tarere ni kali. Unajua mnaona kama ni jokes. Wezi mnyanganya mpira. Ni kama hipo venye inakuwa rais kwa maji. Kwa maji. Umesikia example Pluto. Hiyo wao ila koi meachi. Unajua Pluto acha nikuambie. Ile time nilikuwa kwa jeshi. Ini, wewe hapana, hii ni real. Hebu uliza Pluto. Mimi nimeenda kwa jeshi bana. Kwa jeshi kaona itakufa. Wewe. Siku ya kwanza ndio ile ruha tais tabo. Ile time. NYS. Si NYS. Si kwa jeshi. Si mimi nime Mimi wezi nito guy.
Sasa hii ni mimi na kulima. Gai walai. Bila busy upi huyu. Uliza Kevo ama Moas. So alafu utakwenda Eldoret. Ukumbuki nikiwa kona na kina hizo. Nikiwa kona na kina hizo ukaniambia sitaweza. Ah, wewe nyamaza wewe. Wale ni grudu rudia vile. Yeah, it happened. Ni after nilikaa 4 months, yeah. Nilikaa 4 months. Mi by then ni mwanajeshi, usichukulie hivyo. Gaye, no ya marona tarewa, si ujinga lai. Abi bunde. Yeah? Ah, lakini nimekula tizi. Tizi nayo nimekula. Mi ni level ya kina Simba. Sipokuwa ni mwili kidogo. Umeunga na nani? Hapana, wewe mshaitishana na Simba. Bodyguard wa Pluto. Kutishana. Kutishana yani. Sasa wewe una wewe unanionanga mimi level yangu ni ya kina Simba. Hapana Pluto. Si uonangi mimi tunatishana na Simba. Eh? Hadi nurjana ngara kuchangamkia. Si ndio? Changamkia Simba. Niwezi asubuhi. Not you want to die, take what you Eldoret. Kaye. Kevo, si you are ambie basi. Yeah, I'm going to go to the house. Gaga. Nakwambia ungetomboa hii itakusumbua mbaya. Gaga singetomboa. Mm. Au unafaa kutomboa? Ah, we fight. Azin takuwa nika takuwa right. Karai. Singetomboa? Cha hizi kupona itakusumbua. Sasa utasumbua. Yaani utasikia uchungu in short. Nyangana mnaona nikitomboa. Sasa mimi atu. Mimi umeinama hapo sijini nina nafanya. Mimi anasijini nafanya. Ando mnasema. Mimi asikiza story za jaba hapa. Ah, cheni jokes. Lakini pona. Sasa itapona. Saizi ya tokema. Itapona lakini si saizi. Walai. Yeah. Hata si ya titaka. Itapona lakini utasiki uchumi. Mm. Sawa wewe na viatu. Sahau. Zaya tu slides. Nunua slides. Tuna kesho sichezi futa. Yes. Ah, utacheza. Ama nikupee miguu yangu bado itawaka. Ama kabudeng. Ubiyo na hani yoko heta. Chukua nini kula. Lakini si ati, si, si nimetopoa juu nimefiri liku ime nini. Ime? Imepona. Ya bado. Kama ni ya leo. Ah, ni ya leo yezi ripen leo. Yezi ripen leo. Bro, sasa wewe. Sasa wewe ngine ngoja. Ni pesa ngapi hivi? Wewe utaona tu. Wewe utaona progress. Alafu unatoboa. Si ndio? Azini hiyo kikitu, si itakuwa na hiyo kichwa kikubwa soft kabisa. Kwa sababu inakuwa soft. Mm. Pole ka baba. Sasa si vibe yadu. Ngapi na. Hata futa sasa sawa. Yaani kai. Oh, kesho ni kugrau. Kesho ni kugrau. Hadi nikuwe keeper. Hadi nikuwe keeper. Wa. Hazo naona watoto wa mabola. Mm. Sasa hizi kingekuwa kama pereko. Ah yes, ndio hosi bwana. Kamerazo. Hosi. Kale admitia. Na familia yao yote wana. Ni hapa boya lo. Na familia yao yote wanakuja wanaitwa. Wanaenda kuvisit. Mm. Kukiwa kama kai kumpenjo hivi. Abu mtu wani. Wadoto hawa zungu wanatifanyesha mambo. Not even one. Mm.